jamana shuka fika tu ni jamaa tumekaza huko kama si mwanamume mzazi na baba na wewe wewe kajuba ni makando niko mimi niona hapo tu kamata hiyo bana soka juma check line eh soka juma sawa hiyo ni yako good hadi ameto hello niangalie mpira bana eh marsi wewe anaona ana kesha kileka juu mabon The right foot. The right foot. Concentrate. Hola, wewe. Hata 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 usiogope hata hata usiogope hata hey la na move eh katikati moja tu bana
mrudishe pochi. Tutamlipa pesa mingi. I'm not going to do that.